Nazala Ramoninga na yote. Quatre fois pète. Washington grand pays. Papi gagne. Tolobe la vie dit. Papi gagne. Tolobe la vie. www.tolobelavie.com TOLOBELAVIE.com. Voilà, fidèle internaute, mot et n'a sur partout, vos amis dans le monde. Merci pour la confiance et fidélité au groupe Sakabiso. Toujours dans le de la vie, tout bête à Kamasolo. Voilà, tous en appel en ligne, tous en déco, à l'ini à l'oba, à Zani Malobate, à Koloba, pour la politique qui a commandé nos marchés. Mot et papa Lumumba. Mbote kaka, mbote. Ah, bonio. Malamu. Voilà. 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 Naebite soki oki koloba message nini ndenge ozomona mboka Congo ezo marcher surtout bino kuna na est na mboka na yo naebite malobe ku kozala nini. Aha. Mimi nilisema kwamba nitazungumza katika lugha ya Kiswahili. Sababu Lingala sijue zaidi. Voilà. Sisi watu wa est huwa tunazungumza Kiswahili zaidi kuliko Lingala. Nikipata nafasi naweza nikachanga lakini sio zaidi. Kinachonishangaza katika nchi yetu ya Kongo ni kuhusu kabila la Wanyarwanda kwa sasa linajiita Wanyamurenge. Mimi nilizaliwa 1962 nikiishi na Wanyarwanda pamoja, nikaa na Wanyarwanda, tukasoma na Wanyarwanda kufika mwaka 1982 wakawa Wanyamurenge. Na hapa ni walianzia kuwa Wanyamurenge, wakaanza mauaji katika nchi ya Kongo. Na hapa ndio chokochoko yetu na Wanyarwanda ilianzia 82 katrevandu. Wakamuua Pasteur Ndulu Patulambu. Wakamuua, wataka kumuua Chef de groupe Mamu Kikulwa ukilalo ya kwenda Miki kalibu ya Kipupu kule. Haikuwezekana, Mungu akamjalia tukaendelea na Wanyarwanda mpaka kwa leo. Sasa kwa leo chokochoko ya Oplato ikaenda hivyo hivyo, mauaji ya kila siku, mauaji ya kila siku, mauaji ya kila siku mpaka leo hii tunayo. Watu wengi wameshakufa, watu wengi wameshaacha nchi maskani, tukanakuwa kwa wageni huko na huko kwa ajili ya Wanyarwanda, kwa leo wanajiita Wanyamurenge. Na kwa leo wale waaskari ambao sisi tuliwaambia, watu wa Kinshasa, watu wa Bandundu, watu wa Equateur, watu wa Kasai, tukawaambia kwamba wale ambao mnakula nao kwa leo mnatuachilia sisi na Wanyamurenge kama vile Wanyarwanda, kesho litafika kwenu. Walingala wakasema lelo ya yolubi ya Muninga. Voilà. Wenyewe wa Kingali wanauawa ni sisi watu wa est. Lakini kwa kuwa wala ambao mnakula nao na nyinyi meza moja, mnakula pamoja, mnashiriki pamoja, akina Azarias Ruberwa anatumika katika ofisi zenu kule Kinshasa, na anapeleka wangomino, grupu ya wangomino kutuua sisi huku ku este Minembwe. Na Azarias Ruberwa ndio mwenye anatia kikundi cha wauaji ambao wanaua watu katika nchi ya Kongo. Na nyinyi wakongomani ambao mnakula na yeye Azarias Ruberwa meza moja, mnatumika na yeye meza moja, lakini kwa leo ni sisi watu wa est wa Minembwe, lakini kesho itakuwa kwenu. Makanika mlimtuma kwamba aende Minembwe, aende kupigania nchi ya apiganie wakongomani, anajiita ni mkongomani, leo yuko wapi? Alifika Minembwe akachikata akafuata wangumini. Kolonele mwenye alikuwa Misisi, alikuwa Luimba, alijikata anafuata wangumino. Wenye walikuwa Kalemi, walijikata wanafuata wangumino. Nyinyi wakongomani ambao mnakaa na Azarias Ruberwa, na Azarias Ruberwa ndio promoteri wa nchi ya Kongo kuharibika,
bango nyoso ba Congo ba banyamurenge nyoso ba esika minembe ba kende na zamba bango nyoso ba kitana na FARDC ba kutani bande kona na bango ba bango mino ba minembe o bana mbuta makanaki makanika colonel makanika lelo yo azali pa bijombo na groupe ya ngumino colonel azali na lulimba na misisi bango nyoso bakutana na pa bijombo. Hiyo ni ukweli magari wote wa Wanyarwanda wenye kuwa mufadesi wote wameshajikata wanafuata wandugu zao kwenye wa ngomino grupe ya Zarias Ruberwa yenye nakaa Minembwe. Watano walikuwa wanaanza kutoka wakashikwa na FARDC. Maaskari watano wa Wanyarwanda walikuwa Babaraka. Leo hivi walishokuwa Uvira balibafunga, lakini bila kufungwa kama wao wenyewe na wengine wameshapanda milima kwenda kuwafuata ndugu zao. Tutakuwa watu wa nani? Nchi ni yetu sisi Wakongomani. Lakini Wakongomani tunawapa Wanyarwanda nafasi. Kwa nini nyinyi watu wenye kwa Kinshasa mnamruhusu ya Zarias Ruberwa au anatumika katika ofisi zetu? Kwa leo mnajiona kwamba nyinyi ndio watakatifu kwa Watusi. Mtusi hana ndugu hata siku moja. Rwanda vita ilianza tangia pale kwenye vya Rwanda ilianza, wakaanza kuuana mpaka leo. Burundi wanauana mpaka leo. Sudan wanauana mpaka leo. Hata hapa Mkongo mnatuachilia sisi watu wa este, lakini kwa kesho itakuwa kwenu. Lelo yayo Lubia Muninga. Nilitaka kuambia hilo sababu hiki chenye kitatokea huku Sud Kivu hichi. Hiki chenye kitatokea Minembwe na Ngumino, watu wa Zarias Ruberwa. Leo sisi tutauawa. Watashika nchi ya este, lakini nyinyi ambao mnatumika na wao meza moja na kula pamoja, na nyinyi itawafikia na mtauawa kama sisi. Ndio hivyo monsieur le journaliste. Voilà. Sikoyo tolo babuye. Zarias Ruberwa pona nini azalaka kaka toujours na poste wana ya ministre ya décentralisation. Mais pona nini kaka ikara yenda tumbara zalaka na poste wana. Hapa ndio kwenye kuwa mshangao kwetu sisi wa Kongomani. Mgeni anapewa nafasi yenye ajue yeye mgeni ndio mwenye anapewa nafasi hii. Na Wakongomani wenyewe wanastahili wapo. Sisi tuko na waprofeseri wenyewe walimfundisha yeye yule Zarias Ruberwa. Wako Kinshasa, wako Lubumbashi, wako Kisangani, MP partout. Kwa nini abawezi shika watu kama hawa kutumika nafasi hii mpaka yeye Zarias Ruberwa atumike kwa hii nafasi? Nini wewe unaniuliza mimi journalist, unaniuliza mimi mtu wa ESE, lakini ningilikuuliza wewe, kwa nini mnampa yeye Zarias Ruberwa hii cheo ambayo mnampa ni ya nini? Watu ambao wenyewe tulikuwa tunatumainia kwamba watatusaidia kwa kesho wala kesho kutwa, lakini wako kondi na Zarias Ruberwa na Moise Nyarugabo na yeye Kanambe. Niliona siku moja mpaka mapikipiki yanatembea Kinshasa mpe partout a Zarias Ruberwa. Kanambe, swandiza Joseph Kabila, swandiza Congolais. Lakini mpaka leo hii wasomi ambao tunao wa Kongomani, les intellectuels qui nous en avons, les professeurs qui nous en avons, ni vitu vya ajabu. Sisi wa Kongomani kwa kusema kwa lugha ndio tutaishia tu kusema kwa lugha, lakini akili ya kujua kwamba huu ni nani, na katika nchi yetu haistakiwe tuwe na mtu kama huyu. Sisi ndio tutakaa na mtusi kwenye alitoka na huwa watu kama vile kawaida, yeye anaona ni kawaida, lakini sisi Mkongo hatujasikia siku moja kwamba tunauana na wao. Tena ndio wenye aleta hii mauaji katika nchi ya Kongo, lakini Wakongomani mpaka hivi ile somo haijafika kwenu. Ile somo mpaka leo mujaiona nyinyi Wakongomani, mpaka mtaiona siku gani?
Voilà. Kwa leo ni sisi watu wa este, kesho itafika Kinshasa. Na ile mangombe imeshaingia Kinshasa na nyinyi itawafuata. Tungilikaa pamoja, tujue kila ambao Mtusha anatuletea. Tukae pamoja, tujue kila ambacho Mtusi anatuletea. Na tutakaa na Mtusi tena meza moja, haiwezekani. Sisi na Mtusi hatuweze kaa na fasi moja kwamba tuzungumze. Yale mazungumzo tutazungumza na mgeni. Mbona yeye ni mgeni? Katika nchi ya Kongo hamna lugha ya Kinyamurenge. Katika nchi ya Kongo hatuna Wanyarwanda, ni wageni katika nchi ya Kongo. Na mtu akishakuwa askari wa nchi, wengi wako Marekani. Lenoir Afrique wako Marekani ni maskari, lakini wanafanya kila ambao wanaambiwa na Marekani. Lakini yeye Azarias Rubeba ni mtu mwenye anajitapa kwamba mimi ni Mkongomani. Lakini ndani ya pori anapia wengine wa kuuana. Yeye vile ni Mkongomani. Na nyinyi mpaka hapa ili amjapata sura ya kusema kwamba huyu si Mkongomani. Anawapeleka kama vile viwerewete. Na nyinyi mnakubali Azarias Rubeba anawapeleka kama vile kiwelewele. Yeye Kanambo siseme. Mpaka lini tutapata sura mzuri wala somo? Lakini aliwaua wale wenyewe waliuawa, sio wewe. Na kungojea na wewe, mimi aliniua kwa risasi, ndio vile anatuua huko kwetu kueste. Lakini nyinyi atawaua kwa mpanga. Ana mpanga mkali sana huyu jamaa. Usiwaone hivyo, wana mipanga mikali sana hawa watu wao Watusi. Tizama watu watatu wanavuruga Kongo yote mzima. Watu watatu wanavuruga Kongo yote mzima. Na popote walipo utasikia mauaji tu. Sikia Kalemi. Kalemi mauaji yapo. Yale yale kama vile Minembo. Na mmetangia mishapana kule.
Kalemi, mais dans les makoupa comme ça, misha chukua, misha kope ya wanyamurengi. Namba kapali wa kongomani ya wajapata sura. Tumerogwa. Nikurogwa. Voilà. Lakini Mungu yupo. Hakuna jiwe litakaa juu ya lingine. Haiwezekani. Hakuna jiwe litakaa juu ya lingine. Sisi na Watusi mpaka kufa. Sisi na kabila la Watusi wa Nyamurenge swati wa Nyarwanda mpaka mwenye atashinda mwenzake ndio atakamkumu. Hiyo tumeshalapa sisi watu wa S tumeshalapa sisi na Wanyarwanda haiwezekani. Mpaka wa mwisho. Voilà. Nabite mwali luba susu ya mwamu kie ya suka pase tomo shite na biso na lingala bande okiba yoka ba oba yoki te mwamu kie kaka mwke ya lingala mwke kaka meme na franse meme na lingala na lubi lelo ya yolubi ya muninga voilà. Na ere uyo babu makabiso batu ya est mena lubi bakuduma batu ya kisasa. Aujourd'hui, c'est pour les gens de l'Est. Mais demain, ça sera pour les gens de Kinshasa. Ce sont des Tutsis. Voilà. Les Tutsis ne blaguent pas. Les Tutsis ne blaguent pas. Il y a des gens qui sont là, qui sont là, qui sont là. Azarias et Roubert sont là. Oh, Akinanemi sont là. Boutique à la canaille, mais table est mokoa. Boutique à la canaille, table moko, aucun de canaille na office que na bureau moko. Mais, Babouma qui vit sous Babouya Est, na Kisasi, mais Babouma na Mbiliwa. Moutoumoussou sa Babouma yote, mais au Moutoussi, vous en avez un. Donc, vous en avez un, vous en table moko, mais la canaille, table moko. Lobi ndé akosa akokuma yo na mbeli na ndako nayo tokola ye azamoto maramo te les Tutsis n'existe pas dans le monde ici chez nous c'est très grave au Rwanda la même chose au Burundi la même chose en Égypte la même chose. Même ici chez nous, c'est les Rwandais qui amènent les criminels ici chez nous au Congo. Basal à Kabelo pour mon côté, dans notre pays, c'est tué jusqu'à la fin. C'est ça les Tutsis. Les loyalons, l'oubien Mouninga. Na REO, REA Est, mais na demain, ça sera pour les Congolais de Kinshasa. Ok. Voilà. Merci, on est à Kibongo, papa Lumumba, en ligne, à Lubaki, concernant ma Kamoko, les appels au marché dans RDC, parce que Congolais, Balobi, Téléma. Soyez Congolais, aux autres Téléma, Moutoro Téléma, pour Nayo Azaki. Les Lubazo Boumana, ST, Lobi, Kozala, Awanakin. Moutou Zolianaï, au commissaire de PC, confiance à commune de Konayo. Yona kubumayo lubi. Voilà, d'ici là portez-vous bien. Tout lubi la vie. Merci. Nazala kamoninga na yote. Kati fopete. Washington grand pays. Papi gen. Tout lubi la vie di. Papi gen. Tout lubi la vie. www.tolobelavie.com TOLOBELAVIE.